Ah, Waze, ah, Waze. Mi chama Liza. Eu não quero Waze. Oh, oh, é preciso uma olhada. Vai molhando. Vamos chegar pro mwanangu. Isso unajua tena mazingira ya asubuhi asubuhi. Unajua mwana white boy? Niambie babu. Kule tumebishana sana mwanangu. Hivi kile Kiingereza kinasema ni serious, serious. Aha. Wewe ndio wasi ambao kidogo. Elimu. Serious na serious. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Sema ni zile mbwembwe, unajua mbwembwe. Mtu sio bwana serious hiyo, serious. Mbwembwe unajua wabongo nao. Eh, yani wabongo. Unaposikia kitu serious. Yani serious maana yake ni serious. Ukisema na kwambie, "Oh mwanangu mimi niko serious." Maana yake niko serious kweli yani. Yaani yuko serious kweli kweli. Kuna basi wewe mwanangu, sasa mimi hapa nimefanya kila kitu sasa nimemaliza. Kwa hivyo mimi hapa niko serious. Sitaki utani. Maana yake hapo yuko serious. Sasa serious. Eh, kweli serious ni serious. Kwa Kiswahili sasa neno serious. Nataka kujua ni niko serious. Serious ni nini kwa Kiswahili? Wewe unataka kujua ni serious kwangu au unataka kunitesa? Ah, kujua brother. Nifanye. Nimeshakwambia. Hapo sema niko serious dogo. Maana yake niko serious. Niko serious. Kwa hivyo sasa mwanangu hapa niko serious mwanangu. Nimeongea nafika busho. Sitaki utani. Maana yake hapo yuko serious. Yuko serious. Kwa hivyo sikia neno serious maana yake ni serious. Hayo ni ma. Hiyo serious niko serious kiingereza kile kile. Kwa Kiswahili sasa. Yaani neno serious kwa Kiswahili nataka kujua. Yaani serious niko serious. Kwa Kiswahili sasa serious ndugu wangu. Unakuja kuipima elimu au unakuja kufuta kitu baba? Oh, nipita shule bana. Dogo mimi nimesoma dogo. Baba disappoint yeye amekaa kichwa nyuma. Baba disappoint sijui huyu sijui nini. Baba hapa amelala dogo. Kwa sababu nipima dogo. Nisha kwambia neno serious maana yake ni serious. Ukisema kwamba yuko serious maana yake yuko serious dogo. Maana hapa niko serious, niko serious. Kwa Kiswahili sasa ukisema hiyo ndio maana ya serious dogo. Mtu anapokuwa tangu tena maana niko serious. Hiyo ndio maana ya serious dogo. Ile ni. Na maana wewe dogo utaongezea hapo. Dogo serious, serious ni serious dogo. Serious ni serious. Wewe mtaanza sasa. Na ngalio sio. Hayo ni maana. Hapa maana niko serious. Ndio. Kwa Kiswahili sasa ndio serious. Baba nani anataka kuchungua pale au bado? Sasa mjamii. Hapa nimepigwa. Bibi, au sijafunga mambo. Wewe wewe wewe.